Mratibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa misaada ya dharura Martin Griffiths leo Mei 3 ametoa wito wa makubaliano ya wazi, madhubuti, ahadi na tena kwa maandishi kulinda usafirishaji wa misaada ya kibinadamu na wafanyakazi wa kibinadamu na pia kuacha uporaji unaotokea wa shehena za misaada ya kibinadamu ili mashirika ya misaada yafanye kazi yanayoifahamu vizuri zaidi. Kwa ombi la katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, Bwana Griffiths amesafiri hadi Sudan ili kuthibitisha ahadi ya Umoja wa Mataifa kwa watu wa Sudan, kukutana na wanachama wa jumuiya ya masuala ya kibinadamu na kutafuta ahadi kutoka kwa wahusika katika mgogoro huu kulinda misaada ya kibinadamu. Huko mjini Port Sudan, afisa huyo wa masuala ya kibinadamu amefanya mikutano na majadiliano na wakuu wa mashirika ya kibinadamu katika mfumo wa Umoja Mataifa, mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs, wawakilishi wa NGOs za Sudan na mashirika ya kiraia. Amesema sababu ambayo alitaka kukutana nao ilikuwa kuelewa kutoka kwao ni nini wanachohitaji kutoka kwa wengine ili kuwaruhusu kufanya kazi wanayoifanya vizuri zaidi, ambayo ni kutoa msaada na usaidizi kwa ajili ya ulinzi wa watu wa Sudan. Na kuna mambo mawili ambayo wote wamemwambia, ambayo ni makubaliano kwa njia ya maandishi na hadharani ya kuhakikishiwa ulinzi na kukoma kuporwa misaada ya kibinadamu, na pia jumuiya ya kimataifa kulipia mahitaji ya Wasudani walioko katika wakati mgumu. Itakumbukwa kuwa shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limeripoti kuwa malori 6 yaliyokuwa yakielekea Darfur yameporwa siku ya Jumatano. Kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA, tangu ghasia zilipozuka tarehe 15 Aprili mwaka huu, zaidi ya watu 334,000 wanaaminika kuwa sasa ni wakimbizi wa ndani na zaidi ya watu 100,000 wamekimbilia nchi jirani.